And I said sio utu kunyang'anya mtu jembe yake. Akirudi nyumbani atambia nini watoto? Ama atambia nini mama? Because every day the bike remains impounded, it's a loss that we could not afford. That is why it was a priority. Na tunazidi kufanya na hao kazi. And that is why, Your Excellency, we've also been consulting closely with the Boda Boda sector in Nairobi. Tumekubaliana kufix routes. Tumekubaliana pick up and drop off points. Ambazo ziko labeled na kena kwa hiyo team na wale wote wa Nairobi in their different circles, Your Excellency, ili wafanye kazi. Tumewakubalia kwa mfano, walikuwa wanaambiwa wasiingie town. Na nikauliza, kwani ukisema Boda isiingie town, inamaanisha town ya watu wana gani? Kwani town ya wadosi peke yao? Tukasema bora, kuna mpangilio, kuna njia unatumia kama ni LSLS, unajua vile utaingia, kama ni Moy Avenue, kama ni Kenyatta Avenue. Na pale ya kudrop mtu wako, na pale waku pick. Lakini wale ambao wanapeleka chakula in that labeled bike ambayo nyuma iko na hiyo container, kama mtu amoda chakula KCC na umwambie asimame tromboya, si chakula itakuwa baridi? So hao wanakubaliwa kwa mpango wafike mpaka pale wana deliver hiyo chakula, because there is big business.